Familia moja ya mke na watoto wawili ilihamia katika nyumba moja ambayo ilikuwa katikati ya msitu. Sasa kwenye hii nyumba, kila atakayekuja kuhamia hapa atalazimika kuweza kulipa deni ya kisasi cha watu ambao walipoteza maisha bila hatia yoyote. Na hii familia ikawa miongoni mwa familia ambayo iliteseka kwa laana ambazo ziliachwa nyuma. Sasa ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi, bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa Kipason Jr. Bonge Story. Movie inatuonyesha kuna familia mpya inaingia kwenye hili shamba la zamani ambalo katikati yake kulikuwa kuna nyumba kubwa iliyochakaa. Wanaposhuka ndani ya gari, wote wakaanza kushangazwa na hali mbaya ya hiyo nyumba. Kuta zikawa zimechakaa na nyumba ikawa inaonekana kama imeachwa kwa miaka mingi. Baba wa hii familia alikuwa akiitwa Roy. Kwa wakati huu akawa anajaribu sana kuwapa moyo familia yake, na hapa anawaambia kwamba ni muonekano tu wa nje ambao haupo sawa, ila hali ya ndani iko vizuri sana. Hivyo anawaomba sana familia yake ili kusudi ipe nafasi hii nyumba kuliko kuihukumu. Binti yao wa kike alikuwa akiitwa Jess, ambaye ni binti tu wa makamo. Hapa akaanza kuizunguka hii nyumba akiwa anachunguza. Hapa anagundua kuna mlango mmoja uliokuwa umefungwa na kufuli na ulikuwa ukielekea kwenye chumba fulani hivi cha chini ya ardhi, yani basement. Hapa akawa anajaribu sana kutaka kufungua, lakini huu mlango haufunguki hata kidogo. Baada ya hapo akaamua kuweza kuacha kitasa cha huo mlango, na kisha binti akapanda mpaka juu gorofani. Akiwa huku akaanza kutazama nje kupitia dirishani, na kwa wakati huu akaona kuna kundi kubwa la kunguru wakiwa wamezunguka karibu na hiyo nyumba, jambo ambalo likaanza kumpa hisia kali ya kwamba hii sehemu ni mbaya. Muda mfupi baadaye Roy akamuita na kisha akamwomba amsaidie mama yake kushusha mizigo kutoka kwenye gari. Jioni hiyo hiyo Jess akaanza kumweleza baba yake kwamba hapendi kabisa mazingira ya hii nyumba na wala hajaipenda kabisa. Roy akaanza kumfariji, na kwa wakati huu akamwambia binti yake ya kwamba kama wanataka maisha yao yabadilike, basi ni lazima wajifunze kuipatia hiyo nyumba nafasi na waishi hapo. Kesho yake wakala mmoja wa benki aliyowauzia hii nyumba akawa anafika hapa ghafla. Sasa huyu wakala akawa anamwambia Roy ya kwamba benki hiyo iko tayari kuinunua tena hiyo nyumba, tena kwa bei kubwa zaidi kuliko ile aliyoinunua hapo awali ama waliomuuzia awali. Lakini Roy aliposikia hivi alikataa kata, na kwa wakati huu akaanza kumweleza ya kwamba amehamia hapa hivi karibuni, hivyo anataka kuanza maisha mapya akiwa na familia yake, wakilima shamba ambalo liliambatana na hiyo nyumba ambayo wao walinunua. Wakati huo huo mke wake ambaye alikuwa akiitwa Denise akawa anaendelea kusafisha ndani ya hiyo nyumba. Anapoinua shuka moja lilokuwa limefunikwa kwenye kitanda, shuka hilo likaanza kupaa juu tena kwa sekunde chache mno. Ndipo mtoto wao mdogo wa kuitwa Ben akaanza kuona miguu meupe iliyokuwa imejaa damu ikiwa chini ya hilo shuka, lakini sekunde moja tu miguu hiyo ikapotea kana kwamba kama haikuwahi kuwepo kabisa. Denise hapa pia akagundua kuna doa kubwa lilokuwepo ukutani ndani ya hicho chumba. Hapa akaanza kulisugua kwa nguvu, lakini kwa surprise ni kwamba liliweza kuondoka kabisa lile doa. Sasa baadaye Roy akamkuta Beni akiwa amefanikiwa kutoka mwenyewe ndani ya kitanda chake cha watoto. Sasa kinachomshangaza zaidi ni kwamba huyu Beni akaanza kutazama dali la chumba chake kana kwamba kuna kitu fulani hivi huyu dogo anakiona. Roy akavunga na kisha akamrudisha mtoto kitandani kutoka kwenye chumba. Siku inayofuata mambo ya ajabu yakaanza kujitokeza taratibu sana ndani ya hiyo nyumba. Asubuhi pia Denise akawa ameamka na kugundua jambo la kutisha, lile doa kubwa alilolisafisha ukutani jana limerudi tena. Wakati huo huo Roy na binti yake Jesse wakawa wanaelekea mjini. Roy akawa anaenda kununua mbegu za alizeti kwa ajili ya shamba lao jipya, huku Jesse akizunguka mji na kisha akakutana na kijana mmoja wa eneo hilo aliyekuwa akiitwa Bobby. Nyumbani Denise akawa anaosha vyombo huku mtoto Beni akawa anakula zake tu mezani. Beni anapoinua kijiko chake akawa anaona mng'ao wa taswira ya kiumbe cheupe kinachotambaa. Hapa akageuka haraka na kuanza kuangalia nyuma yake, lakini akakuta hakuna mtu kabisa. Sekunde chache baadaye Beni akakiona tena hicho kiumbe kikiwa kinatambaa juu ya dari. Hapa akaanza kukifata polepole na kisha kikampeleka moja kwa moja mbele ya mlango
mlango wa ile basement. Beni anapokaribia kufungua, Denise mama yake akawa amefika hapa na kisha akamchukua na kumwambia Beni aende akamalizie chakula chake. Muda huo huo Roy pamoja na Jesse wakawa wanarudi kutoka mjini. Sasa Roy akiwa anashusha mzigo kutoka kwenye lile gari, wakala wa benki akatokea tena, na kwa wakati huo akaanza kumuuliza Roy kama amebadilisha mawazo kuhusu kuuza ile nyumba, lakini Roy akajibu tena kwa msisitizo kwamba wao hawatahama kabisa kwenye hiyo nyumba. Huku ndani Denise akamwomba Jesse abebe baadhi ya masanduku yaliyokuwa hapo na aende moja kwa moja akayapeleke kwenye lile corridor linaloelekea kwenye basement ama lile handaki la chini ya hiyo nyumba. Jesse akafanya kama alivyotumwa, lakini anapofika hapo akajaribu tena kutaka kuufungua ule mlango wa basement, lakini haukufunguka na haukutaka kabisa kufunguka. Hapa akaamua kuweka sanduku hilo chini na kisha akageuka, lakini ghafla ule mlango ukaanza kufunguka wenyewe, tena kwa sauti za kutisha sana. Huku nje ya nyumba Roy akawa anatoka kwenye gara, na kwa wakati huu akakuta kundi kubwa la kunguru likiwa limevamia lile gari lake, na ndege hao wakawa wanachokonoa ule mfuko wa mbegu za alizeti. Roy akawa anajaribu kutaka kuwafukuza tena kwa mikono, lakini kunguru hao wakamrukia na kuanza kumshambulia maeneo haya. Kwa hasira sana, mwamba Roy akaanza kuwarushia mawe mpaka wao kunguru wote wakaruka na kutoweka maeneo haya. Wakati huo huo Jesse akawa anashuka ndani ya lile handaki, yani basement. Sasa akiwa anachunguza ndani ya eneo hilo akakutana na saa fulani hivi ya mfukoni. Ghafla akasikia sauti za ajabu. Anapoanza kuifuata hiyo sauti, hapa akakutana na kunguru ambaye alikuwa amekaa chini kana kwamba amefariki dunia. Akaamua kuchukua kipande cha mbao, na kwa wakati huu akaanza kuusukuma taratibu huo mwili wa kunguru, lakini ghafla huyo kunguru akaruka tena anaonyesha yuko hai. Hichi kitu kilimtisha sana, na huyo ndege akaruka na kutoka nje hiyo nyumba. Nje Roy bado akawa anaendelea kushusha mizigo. Mara kundi lile la kunguru likaanza kumshambulia tena, lakini ghafla mlio wa bunduki ukasikika. Kunguru wote wakatawanyika tena kwa hofu. Sasa huyo mtu aliyefatua risasi ni mwanaume mmoja wa kuitwa John ambaye alikuwa akipita karibu sana na hilo shamba. John akajitambulisha kwa Roy. Denise pamoja na Jess nao pia wakatoka nje ili kuona nini ambacho kimetokea. Roy akamkaribisha John na kisha akamtambulisha kwa familia yake. Baada ya mazungumzo mafupi, Roy akamwajiri John ili afanye kazi za shambani, ila Roy akamwambia kwamba kwa sasa hana uwezo wa kumlipa mshahara, lakini atamlisha na kisha atamlipa kwa mavuno ya alizeti baada ya kuuzwa. Miezi kadhaa ikapita. John akaendelea kufanya kazi tena kwa bidii sana akiwa yeye pamoja na Roy, huku mashamba ya alizeti yakaanza kukua tena vizuri sana, yani akanawiri. Lakini sasa hawajui kuwa nguvu za ajabu ndani ya hiyo nyumba zikawa zinaendelea kuongezeka taratibu. Siku moja mchana, Denise akaamua kumwacha Jess ili amwangalie mdogo wake Beni, huku yeye akimpeleka Roy hospitalini kwa ajili ya kushonwa jeraha ambalo alilipata alipokuwa akifanya kazi na trekta. Sasa wakati gari lao linaondoka, Jesse akaona jambo la kutisha. Kunguru wengi wakiwa wamekaa juu ya paa la nyumba yao, yani kama kuna kitu wanakisubiri. Jioni hiyo hiyo Jesse akiwa jikoni anaandaa chakula cha usiku, hapa akahisi kuna mtu anatembea kupitia gorofani, na yeye akataka kupanda ngazi ili kwenda kuangalia nini ambacho kinapanda huko juu, lakini ghafla reli ya ngazi ikavunjika yenyewe, tena bila mtu yote kupanda wala kuigusa. Hofu ikaanza kumtanda na moja kwa moja akakimbia kumwangalia mdogo wake Beni, lakini huku vitu mbalimbali vya ndani ya hiyo nyumba vikaanza kuvunjika tena kwa kurushwa huku na kule, kana kwamba kuna nguvu isiyoonekana kama inavisukuma hivyo vitu. Jesse akaanza kupiga simu polisi, lakini polisi wakamwambia atoke haraka sana ndani, lakini kabla hajafanya hivyo akaona Beni mdogo wake akiwa anatembea taratibu akifata ile trekta yake ndogo ya kuchezea ambayo inajiendesha yenyewe bila hata kuigusa. Trekta hiyo ikaanza kumpeleka Ben moja kwa moja kuelekea kwenye ule mlango wa basement. Hapa akamfuata kwa haraka. Anapofika huko, Beni akawa ametoweka. Baada ya muda mfupi akamuona tena kwenye corridor. Jesse anapomkaribia ili aweze kumchukua mdogo wake, mikono miwili meupe ikatokea ghafla na kisha ikaanza kumvuta kwa nguvu ndani ya hiyo basement. Baada ya sekunde chache mikono hiyo ikaamua kumwachia. Jesse akaenda kumkumbatia haraka mdogo wake Ben. Kwa msaada wa John wote wakafanikiwa kutoka nje ya nyumba. Mara polisi nao pia wakafika. Roy na Denise nao pia ndo wanawasili muda mfupi baadaye na kuanza kuuliza nini ambacho kimetokea. Polisi wanamwambia ya kwamba Jesse alidai ya kwamba nyumba yote imeharibika vibaya, lakini walipoingia ndani hawakukuta uharibifu wowote. Kwa hiyo wanaamua kufungua kesi wakiamini ya kwamba ilikuwa ni taarifa ya uongo au hofu tu ilizidi. Baada ya hapo polisi wakaondoka. Jesse akaendelea kusisitiza
kumuhakikishiza kuwa amesema ukweli na wala sio uongo, lakini Roy na Denise hawaamini kabisa hata kidogo hichi anachokisema Jesse. Kesho yake Jesse akaenda kukutana na Bobby na hapa akaanza kumweleza yote yaliyotokea nyumbani. Bobby anamwambia ya kwamba watu wa eneo hili ama eneo hilo wanaamini ya kwamba kuna mizimu iliyokuwa inakaa kwenye handaki ama basement. Baada ya hayo mazungumzo, Jesse akarudi nyumbani na kisha akashuka moja kwa moja mpaka kwenye lile handaki au basement. Akiwa anatembea humo, sakafu ikaanza kufunika matope ambayo alikuwa ni meusi sana yanayonata. Jesse alipoona hivi akajaribu kutaka kukimbia, lakini ghafla akaona mwanamke mweupe mwenye uso ulioharibika vibaya sana. Mwanamke huyo akajaribu kumvuta ndani ya hayo matope, lakini kwa juhudi kubwa ya Jesse akafanikiwa tena kujinasua na kisha akatoroka. Baadaye akamweleza John kila kitu. Hapa akawa anamwambia anaamini kuna mwanamke mmoja alikufa ndani ya hiyo basement tena miaka mingi iliyopita. Siku nyingine mchana, Jesse akaona kivuli cha mtu katikati ya shamba la alizeti. Hapa akakifuata hadi kufika kwenye ile gara. Ndani ya hilo gara akakuta mtoto wa ajabu aliyesimama akitazama ukutani, na Jesse anapomsogelea mtoto huyo alimshambulia ghafla. Baada ya hayo mashambulizi, miguu ya Jesse ikaanza kujaa michubuko pamoja na majeraha. Roy pamoja na Denise wakaamua kumpeleka Jesse hospitalini. Daktari hapa akamuuliza Denise kama Jesse amekuwa na matatizo ya akili ama kihisia ambayo anaweza kumfanya ajizuru yeye mwenyewe, ila Denise alikiri ya kwamba walipokuwa wanaishi Chicago, Jesse aliwahi kupitia kipindi kigumu sana cha hisia ama cha matatizo ya akili. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, Jesse anawaambia wazazi wake kwamba kuna watu weupe wanaishi ndani ya hiyo nyumba, hivyo ndio ambao walimshambulia yeye, lakini Roy akakataa kabisa na hakutaka kuamini, na hapa akadai ya kwamba Jesse ndiye aliyejiumiza yeye mwenyewe. Baada ya mabishano makali, Jesse akaingia nyumbani akiwa amekasirika sana. Sasa ndani ya nyumba, saa ya zamani iliyookotwa kwenye lile handaki ikaanza kufunguka yenyewe. Ndani yake kulikuwa kuna picha ya mwanamke asiyejulikana. Wakati huo huo, Roy pamoja na Denise wakawa wanaendelea kubishana na tena wakawa wanaendelea kubishana kuhusu uamuzi wa kuhamia hapa kijijini. Hapa Denise anamlalamikia huku akiwa anamkumbusha kwamba kwa nini aliweza kumkatalia yule mtu aliyekuwa tayari kuinunua hiyo nyumba kwa bei ya juu sana, na mwamba alifanya maamuzi bila kushirikisha familia. Roy ghafla akasikia kishindo kikubwa kikiwa kinatokea gorofani. Mwamba hapa akaenda kumwangalia Jesse, lakini anapofika hapa akakuta chumba kikiwa tupu. Hivyo mwamba akatoka nje na kuwasha gari na kuanza kumtafuta binti yake Jesse. Wakati huo huo, Jesse anaonekana akiwa anaendesha baskeli maeneo haya. Hapa akawa amekutana na Bobby akiwa kwenye lori lake. Bobby akaamua kumchukua Jesse na wawili hawa wakaanza kuelekea mjini huku wakiwa wanazungumza. Jesse akawa anamwambia kwamba anaamini familia ya zamani ya Rorin haikuhama kabisa kwenye hiyo nyumba, bali wote walifia humo. Kisha hapa akafungua siri nzito ambayo alikuwa ameificha yeye mwenyewe. Miaka kadhaa iliyopita, Jesse aliwahi kuendesha gari akiwa amelewa sana, hali ambayo ilisababisha ajali mbaya sana. Sasa katika hiyo ajali, Ben naye pia alikuwepo na alijeruhiwa vibaya sana. Tangu siku hiyo, Ben alishindwa kabisa kuongea. Matibabu yake yalikuwa yanagharimu pesa nyingi sana na ndiyo yaliyofanya familia yake iweze kuingia kwenye matatizo makubwa sana ya kifedha, huku afya yake ikiwa bado haijaimarika ipasavyo. Nyumbani, Denise anazungumza tu na Ben. Ghafla Ben akanyoosha kidole kwenye gara, lakini Denise akamuuliza ameona nini. Sasa badala ya kujibu, Ben akaamua kuvuta zile kope zake kwa chini kwa vidole na kisha akatengeneza uso fulani hivyo wa kutisha. Hapa ni kana kwamba alikuwa anatoa ishara ya kumwonyesha ya kwamba ameona mtu ambaye macho yake yameharibika vibaya sana. Wakati huo huo, kundi kubwa tena la kunguru likarudi tena kwa ajili ya kumshambulia John akiwa anafanya kazi shambani. Hao ndege walimrukia kila upande na kisha wakaanza kumdonoa vibaya sana kiasi cha kukaribia kutaka kumuua. Kwa bahati nzuri sasa Ben akanusurika akiwa na majeraha makubwa sana. Sasa ndani ya hiyo nyumba, Denise alikuwa akimwandaa mtoto wake Ben kulala. Ghafla akasikia sauti ya kitu kinachopasuka ukutani. Anapogeuka akaona mwanamke mweupe wa kutisha sana akiwa anatokea taratibu kwenye lile doa ambalo alikuwa akifuta ukutani, safari hii akiwa katika umbo sasa la binadamu. Wakati huo huo, huku mjini, Jesse na Bobby wakaingia kwenye maktaba moja hivi ya kumbukumbu na kisha akaanza kutafuta magazeti ya zamani, na huku wakakuta kweli picha ya familia ya zamani ya Lawrence. Lakini Jesse akawa anashangaa sana anapomwona John akiwa kwenye hiyo picha. Ndipo akatambua ya kwamba John ana uhusiano mkubwa na hiyo familia ya zamani. Shambani, John akawa amekaa peke yake akiwaza kuhusu maisha yake ambayo tayari ilikuwa yameharibika. Akaanza kukumbuka jinsi alivyoishi kwa kukata tamaa baada ya mavuno yake kuweza kushindwa, jinsi alivyolazimika kuweza kuiacha familia yake
Yote haya akawa anakumbuka, huku Denise akawa anajiandaa kutoka nyumbani hapo akiwa na mwanaye Ben. John yeye pia anaelekea kwenye hiyo nyumba. Sasa kutokana na kuchanganyikiwa kwa mwamba, John akaanza kumuona yule Denise kama Mary, yani mke wake wa zamani. Denise hapa haraka sana akatambua ya kwamba John amepoteza akili zake, na kisha akamchukua Ben na kisha akaanza kujificha ndani ya lile handaki. Muda huo huo Jesse pamoja na Bobby wakawa wanarudi kutoka mjini. Wanapoingia ndani hawakumuona mtu yoyote maeneo haya, wakaanza kumtafuta Denise pamoja na Ben mdogo wao, huku wakiwa wamebeba shoka dogo kwa ajili ya kuweza kujilinda. Johnny akaanza kuwafukuza ndani ya hiyo nyumba, na kwa hasira kubwa sana hapa akavunja ukuta pamoja na mlango, huku akiwa anaendelea kuwakaribia. Kisha akamkamata Bobby na kumpiga chini kwa nguvu. Jess akakimbilia mpaka kwenye lile handaki. Hapa akamkuta Denise pamoja na Ben wakiwa wamejificha humo, lakini John yeye akaamua kuuvunja huo mlango kwa kutumia uma mkubwa wa shambani, yani lek, na kisha akaingia ndani akaendelea kuwafukuza sana kwenye hilo giza la hilo handaki. Baadaye Roy naye pia anarudi nyumbani na kisha akashuka moja kwa moja mpaka kwenye hilo handaki kwa ajili ya kuwatafuta. Hapa akamuona Jess, lakini kabla hajakaribia kufika, John akamuwai akamchoma Roy mgongoni kwa kutumia ile lek aliyokuwa nayo. Jess akachukua koleo fulani hivi la makaa ya mawe na kisha akaanza kupambana na John maeneo haya, lakini John ukweli ni kwamba alikuwa na nguvu nyingi sana kuliko Jess mwenyewe. Kisha akamtupa Jess kwa mbali na kwa nguvu sana. Denise naye pia akatoka mafishoni, na kwa wakati huu akawa anajaribu kutaka kumshambulia John, lakini naye pia akapigwa na kuanguka. John akawa anamfuata tena Jess, na kwa wakati huu akainua ule uma ili kusudi kutaka kumchoma na kummaliza kabisa. Sasa John alipokuwa ameshusha hivi, Jess akakwepa hilo shambulio la John, na kwa wakati huu John alikosa shabaha. Jess akamkanyaga kwa nguvu sana John. John naye pia akaanguka moja kwa moja mpaka kwenye yale matope ya ajabu. Mara moja watu watatu wenye ngozi nyeupe wakatokea ndani ya hayo matope. Hizi ni zile roho za Mary, mtoto wao wa kiume pamoja na mtoto mwingine wa kike kutoka kwenye familia ya Loris. Roho hizo zikaanza kumvuta John chini ya matope, huko zikijaribu kutaka kumzamisha. Hapo ndipo ukweli wote ukaanza kufunguka. Miaka mingi iliyopita, John ndiye aliyewaua kikatili mke wake pamoja na watoto wake ndani ya hiyo nyumba. Ndiyo maana hizo roho zikawa zinaendelea kutesa nyumba hiyo kwa miaka yote hiyo. Hawakuwahi kabisa kuitaka kuidhuru familia mpya, ila walikuwa wakijaribu kutaka kuwaonya kuhusu historia ya kutisha juu ya hiyo nyumba na kisha kumzuia muuaji wao ambaye kila siku alikuwa akifanya hivi. Wakiwa hapa, ghafla John akafurukuta kidogo kutoka kwenye yale matope, na kwa wakati huu akamshika Jess mguuni akitaka kumvutia maeneo yale. Bahati nzuri sasa Roy pamoja na Denise wakamvuta Jess kwa nguvu na kisha wakafanikiwa kumwokoa. Baada ya muda mfupi, napo pia polisi pamoja na wahudumu wa afya wakafika mpaka eneo la tukio, na kwa wakati huu wakaanza kuwasaidia watu wote. Hivyo familia ya Lawrence ikafanikiwa kulipiza kisasi kwa adui yao John. Nyumba ikaanza kurejea katika hali yake ya kawaida. Kutokana na hii hali, Roy na Denise wakaamua kubaki kuishi tena kwenye hiyo nyumba. Shamba lao la alizeti nalo pia likawa linaendelea kustawi maeneo haya. Jess akamlea Benny ambaye alikuwa ameanza kuzungumza maneno machache baada ya ukimya wa muda mrefu. Bobby naye pia akawa anaendelea kuwasaidia kazi za shambani. Sasa kundi la kunguru likawa linazunguka kwenye hiyo nyumba tena kwa mara ya mwisho, na kisha wote waliokuwepo hapa wakaruka na kutoweka angani. Hapo ndipo movie hii inapoishia. Asante kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi. I hope umeenjoy sana kuhusiana na huu hapa mzigo. Usiache ku comment, ku like pamoja na kusubscribe. Hii ni Bonge Story, mpaka kwa wakati mwingine. Oi. Bonge Story.